So what does that mean when you say finally be strong? First of all, the word strong. I like this passage. Paulo amezungumzia kwamba kuhusu swala la kuwa strong. Unajua kinyume cha strong ni weak, sawa? Sasa hivi unapotembea tu mitaani ukikutana na ile mejitu labda ile inayopiga chuma hiyo. You can see those guys are just strong the way they walk, right? So we as Christians with our faith we should be katika, first of all, katika hali ya spiritual tuoneshe kuwa strong. Na namba mbili, unajua kwamba uko strong moyoni, lakini ile strength ya moyo wako idhihirishe, ionyeshe hata kwa nje, kwa sababu huwezi ukasema mimi ni spirit, ni I'm a Christian, I'm strong Christian, lakini watu wakikutazama matendo yako, wakikutazama jinsi tunapoongea, uko shuleni, wakikutazama vitu unavyofanya, wakiingia kwenye social profile zako, they say, this is not a strong Christian.